Angalia hiyo mdomo kama ai. Haina kitu. Ana meno juu. Ana meno. Bana wana hii hata bana kula. Bana kula hii hata. Awasi. Haina. Haina hata moja. Haina. Haina. Umemaliza. Hiyo kila kitu kimeisha. Hii ni moja kubwa tu. Haina. Haya, nimetelea mimi. Eh. Mimi mmoja wao nilikuwa nimepata na hiyo shida hiyo bro. Hiyo ndio sababu nilikuja leo. Uledungwa na bro sums. Alafu? Alafu mguu akakusha. Eh, ndio busa. Ulikudunga wapi? Mguu. Wapi hapo mguu? Yani ni kuduka hapo. Eh, wakagani? Ya. Wakagani katatu. Abuna, na nguvu hii kitu. Kuna nguvu hii kitu zote inasaidia mimi bwana msakauka. Eh. Kabisa. Hata hapo. Akauka. Nikama miti. Ya. So, asante. What transpired today is that we came and our lawyers has prepared the case, but unfortunately we are told that the lawyers told us that the Tanguli has blocked them to come to court to file that case. So we are frustrated. And our lawyer was gay. That's Murkomen and Kambani advocates. He has called us this morning that the Tanguli has told them do not go to court to file that case. So that's why we are frustrated, because we know why. Why someone can block the justice to prevail. And we are just coming here to pressure the government for enforcement of the order of 2007 that we have been issued by the court over the same. So unfortunately we reach here with ourselves, but we are told that, lawyers told us that the Tangule has told them not to come to court.